normal buildings. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على إمام المتقين وسيد المجاهدين وخير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى كل من سار على دربه واقتفى أثره وصفى أقدمه على طريقه وسن بسنته إلى يوم الدين. مستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوسيلة حرماء آية ميزم سبحانه وتعالى يا كرم يا لوكايا، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم، ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Zi aya ikaondo kwenye zole ho, zo aya nziro kabisa. Aukaya mye zingu subhanahu wa ta'ala, mburongozo wa mlika ho kwa jazwea, eka mburongozo wa, kwa jazwea urongozi. Yavo zi aya nga juka ukanziri. Zi aya nga zirongozao, wananda mikawe asuli kwa jazwea urongozi wa, heda rajeka undu waloni yo. Eyabilindo ke aswili zi ayangizo nziro yuka mkomori, kajaparo wane ya tende ya rema. Shai uona, eyadiba. Leola yadiba mjoka unikiwa mfuu, ya mungi yonziro, wakati denam neka ulizoe. Yavozi ae aswili, zandi isa hanamna nziro, holi hunde mazwea, holi hunda wanamreka huku wajazwea, kwa woro ngozi wanole mba joka mbozi. Yago karnaka uja ufanya adabu hosoni mwao, yauka alifanya adabu hawarongoza auke warongozo mungu shati ni urongo. Yago karnaka uja ufanya adabu inji, noba auke naka ukanyambu, ula uambia holiho kwa jazwe ya uka urongozi. Kwa jauri sana, keketo kawarishi. Ya ayuha aladhina amanu kutiba alaikumu ilkitani, ilkiswasu filkatla. Mwezi mgu haka urongo za hamandu hamwe ayayinu haka urongo za sima isilamu sonzi. Yarijuli za yaukaya kutiba alaikum ulkisos. Sifardisha hosoni mwani njima isilamu. Alkisos, mhimisa ya kisos. Haudibia uleka undo ya ulaya. Uwondo waka urongozi wa hamandu. Shanga wabili waka urongozi wa bandu. Umrongozi unu khasa muka urongozi wa imatu al-mu'minin. Ndema imamu harumema isilamu. Sinawala kufuswa lizi ya dhuri. Wawo anraji. Ndema imamu wako utendea ima isilamu. Halu anraji kwa mbawa ndema raisi. Waheze daula zonzi msambani ya kumori. Heze daula zonzi zama isilamu. Wanda unyezi mge asuli ya kanza wa urongozi ba. Hama haka anzawa mbina ukaya ya ayuhal ahimma ndani gozitwa furidha alaikumu istiftau ilkisas mfardishi wa nimye zingu ya ukamhimise ze kisasi za ho wanada mikaundo watadio wananyamu. In arada waliyu dami istiftaa au istifaa ikayawla ya uliliwa katuha nza ya sabisha lekibi mekwanzo wala ya uwa, ya uda. Hunena mna razo ya ndoke mahkama ya hatu, uondu wako mteside ukawa ina fungwa au na uloa. Sinde na mnayo? Iza kauladhima, iza kauladhimu, doka, yeke muhakimu wa matafiti. Hasa hathibitisha, shaitendwa, shoka uiha uwa,
y a des décisions qui étaient procurées. Où nous corrigez des décisions avant? Et que ma émouhaki ma matafiti, à ça décide, y a des procurés au cas où la demi a décidé au cas. C'est des noms naïfs. Avant on gamme les wanaïs qui marquent. Des noms naïfs. Sha, y a la demi au cas où décide au cas où il n'a ou loi, avant que vous saviez l'année ya ouli. Vous n'avez ni wamze wa ham. Emanda moya gamatriwa. Hatuhuma aura kuthibitifu ya ukaende ya mumu ya mehawula ya bula dhima ndeside ya ukanga mumu mbula aunga msamithi mshati ndi mahkama taibu zile mahkama wakufanya ya ukaleo mwanda mwoi mathala niwajiwa hukumu baada matafiti menji ya fungwa ilayu hamba taazir kabafu ya mahimamu wa unesano ka mwanda mwoi kaundo ya uwa Iketo kaha sami hilo, ni wola ya baka. Mimi tuliliwa, tisami hii mwanda mula. Nga wane sana waka ikauladhi mwanda mula ya funga mezi, ya uwaza. Bani hata wakati mjore mambuda jana, wakati ngarijoku mto wa mjitena. Ilia hisi, yukashetendwa, besho atisami hilo, shashini tendwa shapeu. Kwa wabaki, watuwebo fanyada. Yawa ni mana ramba na ukai asuli aya, ngerongo zao, imahimamu. Ngerongo zao tena wangu walo karibu na imamu harumwe hadisini. Wawende ima procureur general peseri. Ya wawo wangu walo ziwa wakondo wakorenga zetisizi wakati. Ya wawo wakati ayayinute na ngerongo zao ima fakure. Na wala ujoka honda ruhema junior ya madhambi haitendo asha mru. Mrajina ya shifani. Yeti nda wala mavuka. Otoka waiha uwa oto jambe na ukawa weka jawa. Nwati pinisewa ya hukuma ya mgu. Yevani ya hukuma ya mgu yodo waniliwa. Waka ya mwanamshe, wakati wa mtume sallallahu alayhi wa sallana, ahibi aswili, uwizi hamamrumshe yona yora. Sha mwanamme, wende ukohibana lauka aswili ya wizi yohanza mfuhu na usubuti. Mwanamme hahanu. Sha suku iwe mwanamshe ahibi, baada ya hiba, Ya gula dhimareba, ya ungula wa mkono, au kaya asari kwa asari kato, bako tawa aidi ya huma. Na watolo wa nami hono, tindomishi, nguwa ungula wa nami hono, walatiwa, jaza ambi makasaba, nakala mina wa. Zilanga zifanyi wao, hizo wafanya, ukazila wafanya, wale asuri wakahanzame na uko mkono wangu mkono kutina faida. Na mlego mkono nende ngeba bila. Yago, wakati mwanamisha wala ya hiba, wahe kabila tini bani makzumbe kanto shelea nai wangu wa juu wangu anza wajofa ibentervasu mwana mshiola ya titungulo mwono bahi haradihim na kankundo wakabungu jorisa ya wevalorila ya wevalorila wala na terabi ya kawataja na mwana mwule unwa joka ukazabahani ya kaha unamuno mjodoka mharu masohaba mishu yao nefani wakawana ukakairi tahemu jorongoza mtume ya ukaya mwanamshe wa yafanyiliwe humbi ya tungula. Uende waona mruwa bazaiti. Ya ukaindari wangozi ze mtume. Ya uke mwanamshe wala ya sikiniwa wangu hatarte bunwaji. Shamu mtume hahausi usiwika wakajaparo uhea. Hawami ya na ukaibani wa hukuma ya mbunga nzoira rilwa na mimi na mo. Anibane katifu bese ya nene mtume uhafu hale ya zile hamu hafu. Shata minjafa. Nga mjwe kesha na shangu rishirezi. Hausikinia, mtunati mizi na mkaya, wangu wa mtende yani, mnyezi mbuha kaudowa weshe ya mabaya. Yeza jirindu doka ekaya, mfaume harumao, kabila mtukufu leya hiba. Wende mwana wafula ndia fanza mongo zimu waka humranti okwa mreme, ihadi, okwa mpinise. Cheke ya fanezi tendola nebani hangu nebana fulani, ya wakati ore mwa wahukumla. Rahim tunaka nzazi yukazo kazirema. Ya bomba hogo muhami, ufo habu, ufo mure. Ujoka wanda watulamlo ni hadhani utso ulijuala ni sandabi, ni hii sandabi. Haa, ikauladhimu ure mnyezimgu, uwelewe na ukaya hodafi, ea uliliwa, yundi ya kauka wajibisha tindia mgu. Namu. Yabo, Ya khitabu ikaw rongozi wa daraja ya raru, rambe daraja mwanu ni maistilamu, daraja abili
Lewa to hanza warongoziwa nano wangu waloka rubuna idara jera ika urongozi ya ungo. Ika anzambi yoyo wa ukaya ya ayuha lukatiluna amdan yenda nyibu manu adamu. Yonda to jirenda ukaya wa hanza mwedamu. Yena fanya kutiba alaikumu taslima anfusakum inda mutalabati kisos. Yofarudhe kamsa muwa mjirande. Hojanda ho mahkama mwende mwa fanyi wekisos. Sha eba enge hajua izu hajua. Kabati mko uwa, hende amba ukana mnipo eshe yutuamba haa. Eka hende hula huko tawafuka jambe na ukaba lanja benza shabala wala tikati lewe ndema. Yebo walewe mana watu ujitujeta. Aukanda urajwe karambo kwa ulewe ujitoo ila mpenyo wa hama. Shahutu walewe mde huwa mwa ajwa la ukaujua. Ukaujwezu wa kofani. Yabo ayayinu ika urongoza uwanguanu warabu hamwandu yende mana baya ayuhu aladhina amanu kutiba alaikum ilkisos ndahi uwangukambu ama amini. Mfardishi wa mhimise kisosi. Haudibi ya olekao ndo ya uluaya, haubenza. Kila, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yembu hakimu. Raha Mwenyezi Mungu jaka hafardhisha. Ya ukaya ujua ya ula, haziia ze sibabu za utonge za mruya ya uwebu. Wanduwa ti mani, wanduwa ti do roani, wanduwa ti do roane zana, wanduwa hile. Mwati doti mizana, mtimbizano wa hema ato mtimbizano wa wana jesti. Itijoheza usiu, harumaze roo ijotongeza wanruwa mani. Aa, Mwenyezi Mungu, haruma ayazabe nuhaja watinona nungu watafuni. Harambi ya naukaya wala taktulu. Nafsa lati haram Allahu ila bilhaku. Mtiwe roho bure, watinaitemba shafanya, shautongeza ya uluaya banda afanya shetendo shida. Mwenyezi Mungu hamdi harambia na ukaa, huwa roho nzima, mwanadamu wafaka anama, kata ala nasa jamii angesawa nekaa tolengu wanadamu wanti pia, hawakuwezi toa. Mwenyezi Mungu hati ya uke mrikaono ya uwa mwanadamu isila mutaamida na haubenza fajaza uhu, jahannam, ezili wazahe mloni. Ya wakati Mwenyezi Mungu harambia na ukaa, lata kutulu anfusako, msijiwe. La taktulu nafsa lati harama Allah. Mti uwe roho Mwenyezi Mungu ya tuanza yunduaya. Mti uwe mwanadamu ya uke ujua mwanadamu isili waza hende umlo. Mti uwe mwanadamu ya uke ujua mwanadamu gehamaha uwa wanadamu wanti pia. Ya Mwenyezi Mungu wakanza ulo uwa wando. Ya Mwenyezi Mungu hakahanza watike mrujo sugu tiharende hawa mru. Ya goro haejaka hahati ya uke ujua wana uluaya. Shaharizia rititengelele dhambi la uwa. Hanzi ya zinji. Hata mtume harambia na ukaya, sibabu l-muslim fusuku. Hotode ye mwananyuhu ila dalilu ya ukawewe we fasik. Womanda mika unge karibu na unafik. Wakitalu hu, hotowe mwananyuhu, umtowe roho, kufurun. Iyo dalilu ya ukangawe na ukafiri wa vwamro harmero. Nangweshi ukafirungo juka mda uheti mroni, wakati mbimshu. Rone sa ukamengoli mwema dhambi mfuka rekao Mwenyezi Mungu yeye kayasamihi. Bani yawzi misa mru haruma mru wa jahannama. Baada hei shiraku billah. Shawa katlu nafsa lati harama Allah. Luhuwa roho mwanda Mwenyezi Mungu yatu ila adhimisha ukayudwai. Kutuenda wa itohoe ba wewe mwantu kehu na weji. Minga mfikira meduni hainu ngion raji. Ya ardhimu. Ngion raji rahano karisamizani ndedara aja ukango tuanza fulani ya fe. Wanukatubira, awe mfu ekai nyeketu ulitosha. Ye mfu wangeritosha awe ekai nye. Ye ardu ngeribira waka hena mbunge mabahanu wablana. Wanuza barutu wanza fulani ya enshi hamwe dunia imu. Mtungwanza rohe. Karadhi baba ni ajana he, hehati ze tartibute na za humlenge kama wanzo alawu. Utikrei hata hali, ezembezile zika upangwa, zijezi sahilishe, vyukwanza tinzemna mbuzi. Ejo kwanza ya rumie bahanu, shati za kwa zitu. Wakati kwa wakati harma kodo za hime silamu, hima kapiri. Mwenyezi Mungu, ngena, wakati kwa hati ya ukamwenda muyatimula,
nasi harma shari harma usul fiqh rihana ndongonza nika wazo hamba al maqasid al khamsa dzendo ngo insani ka uislamu mungu endao mbio uzihifadhi zendo ngo hizo zisipotee eya mana hifdhud din lazima uislamu endao mbio hateni ni hifadhi eni nirende ihifadhi hesha tsitambaziwa aa na ritambaza marhaba edini au uislamu endao mbio uhifadhi akili ya mwanadamu itipote Mwenyezi Mungu katuanza nguru wake malaika mwanzo za akili zike yabo zirumishi hiyo ndio maana ikawa haruma ayazi nji Mwenyezi Mungu harongoze akili rahaye cha rongoze ziongoza ufanya Mwenyezi Mungu harongoze akili ifikire namna ulimwengu ni wakati yaweka jorani ya jana haruma Qur'an ya ukaya na mhifadhi za akili halafu leo bakemrika Mungu chanza telesa akili ila yaransiwa bal zinuriko fanya rambao silamu zozi zozi faru di hosoni matu zimpa kangasina akili ya udiri ya ukazi njema zinumbi ya bona mnajo joka hazi akili yori la nusi ya bo usilamu wenda ombi yu akili hifadhi ya bo anada mikao leo lwa huzawa lebangi na huzavinyo na zinurika unga zizete sawe akili wanadamu wawe hukuma ya hawa yikauladhimu wa ungule mihono miume ne mindu mishe hata wakati wajobi wa hulu wa wafi ukawao ya sauna fil ardi fasadan ukawanda mfisidisha wa hamwe abu mfisidisha wa daraja uka ekamanda mhalewe haina dhamilabaki yabo loja mhusoni mwa yabo humleze hafanyaze tobi ya mizonzi pia yabo kujafisidisha yabo fisidisha Yeka halewe, ya kilire jei, shanga wakati kawa hajojwa ulewe, ya kilita wepia. Ya bubu mfisi ilishatina. Fajazamu ladhina sauna fil ardi fasadan, ani yukatalu, wanadamu wae hukma ya hawa hosoni mwamyezimu lukari wapwezi kwa. Au yusallabu, au riwalembezi, au tukata aidia humu arjula humu, min khilafu, au riwongu wa mihono miume, neninu mishe, no watijo huza libange ilo tena. Huno wa huzao, mwa wanili wao yekawa mwana upulaze nyumba, au yekara mwana riwabewa jandarmeni. Awa yungwe na haki, ilai ardia, ardia hae. Yeba nubwe ya kati ya me ardia hae mfano. Na tambale valalini haluha ma ardia hae ti ya mji. Ya jokabaha, rujwe nara puwesha neka me ardia mji. Yinu ardia hae. Izo kweli. Sha ongu wa hulao wanua hae. Wanda wangu wa mji. Wanda wala wangu watahoo maudu wajiwa kanele bundo la honji. Wanda wala wangu maudu watahoo wajiwa kanele bavu wa kanele mti. Waonda waya wale misawo za antini. Yabwe bidiri warenti. Kenjaladhi mwuri warenti. Kauladhi mwamra na adhabu nziro. Usilangu wa hifadhiyo banda hebi ni neaki. Nge hifadhiyo anasi. Ndo uzali. Hata rinoju wa uke mwana woi, woi wa fulani shawe tziwa, tziwa fulani. Rinoju wa ujwa zina saba, shelomu sizonio wakati juja ya ufanga razori vithishe, watijoka mabaya, au na mbwana ika unga juka. Siba abu, hee nasili wekawa ipoteziwa. Wahifudhu ilmani, usilangwe na umbi uhifadhize malirumi yao haina usiku, zititokazo akifu hazi. Zemalirumi yao, Usilamu wa rambiana ukaya, yekanga mzirumi yao, na mzirumi ya mzitumbe mpaka. Wa urumi ya mapesa, hanzia zitoni zui. Loto zirumi banube shoku rengi mapesa, ende mapesa hao. Huyarumi ya harmanzia za halali, kuna utojo huyarumi ya aga ya hise. Nitwamba wewe, weuli ibuazi hizi tanu mfano mwezi. Shabu walibwe ziuzita nuzile mgo tuanzuwa katumla uwo wende wa renge uhu ule nkaba nzima ya ziuzita nujabani. Eshari angashimuzia ya ukabu weti maadilifu. Auke ziuzita nuzile hujojwa uzirumi ya harumangrongo zinji. Ito tindeze kawa yehova makaba yu haramu. Yoti haramu. Shomrumi yu ula ujoka utongeza urume ziuzita nuzile mtuwa vini. Uwenema na nyuhu ya ukanike ralikume nga ujoguzia.
ebe kanga rumo mahala kimbaji yabo yabindi azilwa hata zema alizeredeza uka zoza urumishi hamunda munaenge namu mwanda mati jojuna wakati mwanzo urumishi harango siku yazaba hata siku ajoka ngufaka na kavumwa usilamu rabia namna ya ekonomize mapesa maulu uhunde wakati wa uvumwa utitorumishi hahamapunda utirumishi wakati ule mtiti kurumishi hao wakati ujoka mdomdu hazi ngawe mwale kutujwa ulala tuzunga ngawe na ha hamu ya ufanya hazi mungu na mapesa bidoishi hizo liza li puzi za sisi wa komori ya uke asuli sika ujurume mapesa rizitunu kwa usoni wala keti na faida rizi rajisi ya tanu hifudhu nafsi do hifadhu zero do hifadhu zero zitilawi do hifadhu zero zibaki hamande namna mwanza watike mkujo zitowa rekando wakati zilio mtinti hamande wakati zilo mbani zitilalusi wazisivoti mtu hambieka hazala mtu hambieka nge mnyezi mungu mwanzu ya kena woy mwanda mula ya eshi ya tife ya benge yao ya timbaburi yao mnyezi mungu hahanti ya uka wakati mnyezi mungu ya mbero hainiti ulwa ya bure wajamru ya jaya itowa ya bonge joka uladhimu e mwanda muoba ya rebe ya ulwa shaho ulwaya ho ulwaya ni ho wa mungu ngeo dara janda nga wa mungu haubenza wende mungu kusudi ya ya ukambuto mwenda ya towe roho ya he mwanada muona haurumi ya himrikawe aswili shu ujwa bungu amanda kwa jusa shuma au shonone wati yani ya ukana uwe mwanda muola ndizo wende wa mrema shahito au wa mtuyombani au wa mremabanu vanu singo juu ya boku na ujaurambe kapu jabezi iyo yoha wakatle amd weha benzi shanga wakatle ikawo yofana na mri ya benza kajabenza shaya ufana na ukaha benzi do huwa mandamu shawe mriya wa kupu kupu wakati ya tengene mwanadamu wala kajamrema shikitoa au ya mremabu mbajuu au ya mreme mtimbo chato mzingaro mhone ta haungua she mwanadamu wala hafu yago ngehama habenze ngehama habenze ya ukenge kajaka ubenza benda bada hajomfuzi ya halafu yawe ya fela minakua kajame nga wakati nikawe asuli kujabenza na tuamadwa watoto wakupwa zenaziha hemaga ye wata jobe hale gwenina litso sandani bala li renga mbiya kabala hafu asuli kujabenza uka hatawe kujamona kujamkusudi ya she ajali rene e ajali ija izo uwa kalitenda utafaruti ya wemri kando ya uwa emwananya hawenza emwanada muo lazima ya ulwaya yu ni hukme ya mwanu mgujo ulwaya kawa weni walili wemruola kwa jasami umsamihi uhakalite nini ndo usamihi dahi ya ukari usamihi hamungu karitutsa hamba rongo zilande za umba wakomori umchwaya zilande za umba kajajwa njezata usiku ya uba kawati hata mbangu wa uba kawati hata shaa emahakama unazone sanoka wajonjwa humrenda wajonjwa humfunga mezi miraru au mezi mitanu au mezi sita wamkazi ze wanazibu ula yao wamtowe mji ili mriya wehe matanzi na wala ulili wabawa matanzi ya roo iyo ndia mwami ndo msami ngawa msami hii wasaya ndo kangari msami hiyo shaya towe ndia ngarusani hiyo shauto wedia ya he mwanda mwuri basi ya wangarujo msani hiyo shangu joto wangamia jana ngamia jana au pauni shivu ya kaka tuto waze ngamia pauni shivu tiza gramu zima pauni ya halisa gramu kume uhe ya ya wangu to gramu kume hata gramu mengomira uhari ya wazi kai shivu ekaka tutoa zengamia ekaka tutoa zengamia shivu zengamia jana samahani auze
Pauni shiwi mbujo towa mbe majana mayi. Unuse mbe ndezahia, hawe njia woka kanoto ambato wa ngamia. Na woka wati ngamia huu, ngamia kaya nyoshi lai shiwi. Ya woka arunama baka towaze pauni shiwi, na weze pauni zo kazi tzivunu shapa kazi lae, Dubai, pohujo. Shaze mbe, nizo hungu. Ya woka njoto we kifala heze mbe. Eke toka ngaritu wawe mapesa, yabo ngarijo valwe lizebaina, anikarno vyo usi hansini, mwambe nzima yabo maziri janane mungu mtani. Mza shikumu. Au kanga mia, ea rahisi, sinima avokabati, zuhi majana maini. Shago zuhi majana maini na mengo zuhi majana mara, mbe hunu ya kiwango ya mbe, yoka zuhi jana we shirinti jako. Hajura na shawe ntiti mwawo zi mambo fukari. Ani wana mbe sha timbe. Ntujua yo hamba hirini. Shawe timbe ya hindi. Yago. Ebaina zi mambo fukari. Kado mbini uso zi vijana. Na mambo mina wado kaka nukyo usi hansini ma zi vijana na mambo bitani. Ya ukaya. Yenga mia. Aswili yona valeri rahana. Rahana mbe. Shawe iladhimu ya nisa zi majana maini. Ngarujungu wa zi majana maini hizo. Hata kalu ngabi? Hata kalu jana. Ezo milioni nga? Kwa tindo baba scientific. Yawe mapesa yawe, yawe de mapesa, alijoka uyarenga. Zima jana maili hata kalu jana. E mapesa yawe, yawe de alijoka urengarinike ya uliliwa. Goya samihe mwandamu walati uluaya. Shaya nza wendu. Yo de sam? Sam. Yo sami. Yeti mapesa mashasha. Yeu nikiwando, ndi ya uliliwa. Eka mbabangu ndi ya ula, wonga mnikiwa. Eka mide na ula ya mbabangu ndi nikiwa. Jana shirini, hata kalo shirini. Ema pesa ya, zima jana maili hata kalo cha. Yare, imwanada mwole kasa vite mahamira wa prizo, ya mezimira wa prizo, mezimita ya uliwa ya kimungwano. Ya wonga msami hiba ya mtuta habayu, na yoni yomezi mungu ya mbanoka wa intafu, akarabu litakuwa, eka msami, yoda niliyawura mungu haku, sheka kamchanza msamihi, baba nukomori yetonea telea, yetonea hiba sheka onea huwa, ekata mba mtu samihi shanga mazo, nyezi mbungu niku hakibata mweshi yopumbaku udaba pesa, yamba nrengi. Si mafundi kamba fwa yamba nungu, haba nyi mafundi kauladi mbeka na rohonku, rohonku ya uja usamihi ya rohonku ya uja udiba, zo rohonku mbili. Ya baba hawe waniwa, gojojo fanya roho mkuu, kata bangandibu, wamebiba biwa katina kawuhuwa, bana mtu fanya roho mkuu. Shaka tuhati ya uka. Eka usamihi akarabu litakuwa. Shaka na uladhimisha si mahakama uka msamihi. Mimi na uliliwa nga mremu. Heni siyativu ya hangu ya uka tisamihi mwanda mwui. Hamezi mgu nsuta hata. Ti usamihi shanga manzwediya. Yediya munga rejeyo hame valeri ya hengamia. Rali ngabi, zi majalma ngabi, rituwezi majalma ngabi, zi antakalu kume, antakalu jana limiki. Taib, ngabo kafara, ojuma, ye kafara, ngabo anruwe njika ohanzeke kaiti haruma ye katu lilla amdi. Shai madhabu ya imamu shafi, ane madhabu ya imamu, da inikomba madhabu zaidi, waonesa na ukangiyo wajibu tzene kafara. Yato. Ye kafara, emri ya uwa, haubenza ya samihi la yatowezi majana zila. Mathalani. Aura msamihi hangu mujoto wa kafara ya uka ekambu hauwa ngena madhambi mara. Ngena le dhambi la mungu ya kahapamu hatumbu mpaka. Ngena le dhambi la hema aulia do weni ya mungu la ya uliliwa. Ngena le dhambi la hea uwa. Aitha hea uwa ya samani. Ya waba ya kafara inu inu. Inu kafara ya utahamu wa msamihi. Ekasi siru samihi sirauwa, rauliliwa. Utahamu ya usamihi. Ye terfaso ya hea ya bakihu la hukabulini jidwa kwa hiyo. Ya munga ritowe kafara hiyo. Kafara hiyo, ngarijoto we kafara ya himri kamdu ya uwa, katibu mkata. Nufunge mezi nili, au liremru ma, au liremru ma.
ritubio hamyezi Mungu. Tayi yabo emwanda muwo ngene madhambi ngene hukuma yasayo chuma yabo hirmanun min almirath luke mwanda muwo la rangusu kuyawwe mnu iketso kaha wa mbaba hahe au hawa mzaza hahe au hawa mnu ya jojwa humrithi emwanada muwo la rangu ya muwa balabahe besho ya ulaha kana mali tijizi fanao nezando vi emwanada muwo la ya muwa ula kana uniki wa hataralikumi besho ya ulande mwana eba si wamze wahangu na mse wangu kajaza mbitsonda mze malizahe zina urenga hatari yali walaba gizo haramu hoso ni mwangu antekia ya menjenji sila zamlu abakatiyo ngarju hangalia ye arhamia hae walo karibu warenge kakatina hatarahi valendi ya tokaba shakatina hatafamiba haka unakangu ya goze malizila nga zore jeha webaiti mali muslimini sendeza kunu mishiha ya yago karadibo fula ameketo ka mzee wangu namba hivi tena mimi afi bateka sawa desha utsomu hakuna ule ngazema tulia eka kuna ushinda tuma zao hata emwenye amanaro ndio jogri tai yabari wale sana ka waambeka ndo wajudiwa ngwa una haki ya tutamani ya kisas kitwahi twa amade na mnyanyi mzungu ya rambia al-abd bil-abd wal-hurr bil-hurr والانثى بالانثى اما اي واجب نمنس مغرب يندك النفس بالنفس والاذن والعين بالعين حتى ومسيزون وهي يا رو حرمك قصاص غسنا قصاص مين قصاص نفس بنفس اللي هو هارو هافو هافو نا قصاص لو كان اوي هو بنز وجو نيونغو وهو بنز اباب وانغون هنا الى جاف shekati ila juka wa mrembe shondeba latifu ya wabwa haka mnaha baha ulamono na mjua bahafu ya wongu fuhila ngabjua inga hukuma waji na kajabenza ya mungu denge habenza ya mungu ya wale kondilia msengelea hajomkaza logo ito juu shaha tsojo mzinga romono ya mungu waboka jakanza yafu shahafu awo hama akanza mungu shaka jakanza yafu shahafu tujuru hafu ya wabwa hamu wa shahi ngabjua wa shibh hamdu hama haka ubenza. Kajaka ubenza, hama haka ubenza. Sabari ndoka, habedi ya sula haiko uwa mungu. Shenge banubu ya henda bala, tsonda hamsindi hawa. Aswamba wavura na vura na bala hamsindi hawa. Uwe msindi hawa la ya hawa ya hafa, kana haba bala hama habenza. Mane asuli ya mdu ya sindiwa, auribirana, wakati, wanze mbatido ya dharawu, wanuro hoi, nge hamamu lahi mabili lijuu, rusojo jo biromzi ani bana hata kama zoni utine furaha bonze na heda yewe mzahem na control kwa ile da una leufe mbatu jo fikiri kama ni paka mbaju si za shono ni a bana wa mufa yo ba hindu hata utojo jo shangazwa ba ufe yabo e mawali wa jojo wa ya kiswasi hitwa hitwa shehe kaka jafa shaula hakula shombo ni namna hiyo hiyo waona ya ujua wame mruwe hiva inajia kundesha hamande na mna ripuwesha au wa mrende amu wa msami taim yuende mana mnyezi mkwara mbena ukaya walakum filkisosi hayatun ya uli alba aywa shanga masuala la saba alhurru bilhurri walabdu bilabdu waluntha bilutha zinunga zitabaha kawati kawati mbuma hamu shema fuhumu yahe ayaba mtena wakati joka huu wa mruma ha mruma hama ufasirawe joka hula ya indi akawulati mriyele wihamani ya ujoka hula atinwela ya uwa akajom kinishiha mruma yende ya uwe yende ya uwe mungwana ya munga tuko fanya ngarijo uwe mruma ula ya uwa angalio kwa naratahe mungwana mraji angarijo uwa ula ya uwa shefa lisafaka kusuni wabamu narfardisha ukali numi jimili matani luha maba ya gumbu kani ushida juke ya wando hii ya wando hii shaa wa mahala nifula ni waulili wa mahala nifula ni wangu warawu ya munga tuka kuwando awadaha rijuwe jwa uwa mnamji ha mnamji mathalani kuya kangasi harma minji au kakartu juwe ya ya uwa shaa wa hizuwa mafiti hojuwe ya uwa kujua huwa hamuni mengu wa leo yuenda banaba ha kusahura mulo kawende wao
shawakati uhaniwa wakati wa kodo zado jiru hamu arabu la hawe jaja ze kodo hizo ze biazado to dotoka kamlu ulia wa mwana wa ili kana tuwa lifanya sulu hamunge pdoro wa mwana wa ili hivo mwerikivani wa mwana kamlu ulia mwuma wa hena mnaji shawu ya kakusudi wa wano anafsu binafsu ya uwa natomla zendongozi hisi ya kuwesha ya nakulesha hae no zendongozi hisi fama nuofu ya lahu min akhihi shaibonu shaya ujua samihe ya mwananya shaha utahani kiwe dia ya kakusudi wa wano fama nuofu ya lahu min akhihi shaya ujua samihe mwananya shaibonu shangu taho ya dia fatibaa mbil maruf ngujwa idunga yedia ila ima pesa ya layanikiwa sha hawangu wanadamu watijueli wanauke wanadamu ihanza mapesa katila injoroo haya sura ya ukaimu dia yende haruma mfasiri mroji fatibaa bil maaruf ngujwa idunga zemalizile zije shati hamvu wa adaun ilahi bihsani baho wewe wawua wasamihi bashema na nyo ya tahawe dia noga kina moho lazima utoe mapesa yala bi ihsani na roho nguru utifanye roho wala matrahizo ya kamaulu na maulu yao mwezi mwaka kaanza wawa ilihe na mdile fanya roho njema fanya roho njema urengeshe hao au kashi na mwaka kishosha hao haroho njema vaho wewe utoe ufanye roho nguru kabisa ukawa kutojwa hulu haufe noha usamihi utoe ya wawa wawa fanya roho nguru dhalika takhfifu min rabbikum mwezi mungu ramiona ukaa hoka mti uloya e mwana nyanyi ya msamihi ni utowelia takhfifu min rabbikum ya mwezi mungu hamsikini yani wa rahma amfanyiliani yulu famani atada baada dhalika yamrujua ujahatu mumpaka yanzapo ezitwa baada ya vuka bala falahu adhabun alim mwana adamu unge na adhabu kwenzi yakia ولكم في القصاص حياه يا اولي الالباب لعلكم تتقون لازم غغورا ديونا وكايا وكم لازم غيا فرض شيء اوكي جو ويا ولايا يا بو هكا هنزو حياتي وجوجو وباكي ما ندى ما جوشانغا اه يا بو لازم غغوا انزو وانادم واكي نامونا بلابا ولايا مزما حبابا ولايا وابيل اه لازم هو انزو واكي نامو لان القتل او كيا هو ekaha juwa ya ukayanga mjo uloya ya mungu jozia ya tiwi. Shema anabaha riwanao ya jarifu lkatu domu wohitwa watinaisa uloha mamro wa majusi hao wabesha pariswa wunga shendao yinuika hujabo ya kemahkama wabuwa mfoto haruma ula urenge kisosi hosoni mundikao ndo ya uwa. Hamemahkama daraja ya wasuli doka ngasikini yawe ya ulaya, ngasikini yawe ya uwa, she ya ulaya ni lapu. Hakilika wanketu shanga, ya duradelom, watoji hansi ya ukaya ya ujua uwa, uwele ulaya na haki she ya ulaya ilo pino. Ya yu durenri, yoti duradelom mboko. Yoka ulaya vimikazu hati, zina toji nasha na ukamiti na shifaratza shila wana vikawo. Shaka ulaya vimurambe na uka uombo wa hitu wa hambanda yo, hoke ya ulaya uonga wa artiki ya uwa nga wa artiki za ujwa humdefa ndi ya vuke shawala ya ulaba la bahi ya yu dure yote dure ya we maha kame namna wasu inoke ya ulaya ya ulaya iloku she ya uwa uonga ulaya hifadhiwa ya kenamo wake wangu wa juhu mdailia ya ukana bakishe ya keba mimaudu ya jia uwa shawala bimuwa fanyahe liyo auke okay, aswile wanada mgela dhimo rife sonti pia rujojo wenda mbeboni au rende mroni sika rna wenda mroni kombo kwa jafana mwawo pia wafe nerujojo wenda mroni au mwawo pia wafe nerujojo wenda mbeboni yonde namna mrajwele watambahu ula ukana nsami na wasami ya uke okay, aswilika rujazo ya uka wanada mkawo ujo urongoziwa hena mneni shema kama kejaka ula dhimu ya henti msajaja wa hea uwake ya abu. Ya dota ndaku. Na wasezi tuwaze hela bala wa lalahi. Alhamdulillahi lizo mbanza ya mungu ujumrehimu. Na yende mana.
Omo wale namangalie hale komoleka bafunguru waloke tiso howa mruyu yandongwe kambu haka wanabiza lukawe uwa mru ya lendri abaha aha nike zarali kumeza honsu nikabu ba shetonga shijom lala ae mwanadamu wa iwa inga ayabahi ya ulo aya watina hata wala mnatuhu mamtiti mathalani ya woo mwendo wa hezitwa zinzi kahuja natija ya homle jezo wahe mahkama mwatoju ya valeri ya roho shiringi Nari muzisawa ni suala ni mahakama ya ukabaluza darindi ni mwanzo mfavorize wa iya uwa. Yeba mianuma dharau ya udharau. E ya ulaya ukashinzi hilo ya madharau ya udharawe ya mba na uke ya ulana ulaya. Ya o madharau nzima harumabili na mrami ya yungumi yao. Ya ukabaluza sekaru ulaya. Siti wangu hiluwa usolimuanyu, hena mrabe paralesha hede kanguru. Au mrabe ya ukanuma dhara umfanyili yao, mungu rijuwa mahala ni mjua kawenda. Shaba neza kweli laka uladimuza na rihobu sisi ya ukayeba ni akati ajoke ya uluwa yao imba daha. Yeba mungu waka jajoka uluwa hajo uluwa ya. Baku wakati ya mahakamanga ya haya ya wala adimadeze ya uluwa ya haibu. Uwenda mpaka juma wenda wala rafumbu wala ukandu ajoka urengo ziyashinda. Na wala ajoka wenda waulua ya. Watilango ya tibia pia mahasiba bifudani boya uwa ya jemlainia. Ikauladhi musoti pia. Hahamisa ya imamu wa edaula. Zahema isilamu njamba komori. Nane maprokureri waheze mahkama za kisilamu. Nane mamuhakimu. Wa matafiti wa heza tiza kislamu. Na nema wavuka wa heza tiza kislamu. Wa nyenyekee wale mizimu. Zero hozi tolao zinule owe nsi huyakia mangu wajowu wa hezi itwa hizo. Ndaone owa ndu wa uweze ruhuizu. Washindwa ni mfaume ya kauluha mbwa ando amani. Warahosi lamuwe jajangu. E mwanada muu haka mfawu ume ya kajambari kabisa. Haina haka na mwaha, ikawa mwaha umu. Ikomo ziwa neha, hahani so mwaha. Yagwa hana usiku, ikawa embri ya mhele la handami, yoka uladhimu ya muuwe bago, yoni husi. Yosuku hile, mfawu ume wanyi haroha, haka wenda ya fume, ndaena hadunga nelejeshi laiwa, msiruni bazi, kwa chibiwa. Shahinde walata nani, wala wabili wanjabu, walata. Shomu himungu watahu, ima haribi ya rebe kajashindu wa parisa, hatuelaha helelea, mnu wangwa hamvu wala ya kandaini mnu mshahai humsiru mihula, wakadamina khaimu wakawla labana. Infaumeha watengele ya mbana mkaya, yeka mnu, unitukuza manlazaba nuhata maulu. Yeki arabu wangwa karimu, karibisa, ya mdumeha miyemu mshahaka inamina nionemi manada mwini. Wei hama manda bikao, yembo mtuku. Ika kati mtukufu makatirizamba uyanusha, ze surazahi nga zirambiono kawa yembo manda mjoka mtukufu. Nabuka wati mba hindu, yeka wati mba hindu ya utuku ze manda mwoi. Yembo mshia hamba kabati, mba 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 Waeleshe mwanada muwela, anihema mbali wakanuda wa nike mjeni haumtukuza, hali. Walalata butasi, hajuha ula mfaumea wafia na mkaa mimi, mindi mfaume upawa anuamani. Nga mjohu uja usiku mjeni tahezi li wazaha mbena mna mandrenga niwa mwamini, mtukuzi. Ula mfaume heza, wabakisha hata uwa mdi waza kavala upa wajamdu hula, ya mba mfaume wa mbukuzi. Wabakisha hata wakati warema ni ulu na ulitima. Kwa tura hata mahiru ya uyeshe. Embo msheye ushe lamba hai. Wakati wahuenda wata hemfa umewalaya ulive uja. Wanabaha na wemnabuzi wa hapitu ya bidi ya liku. Endo hamfa ume wendo mtahema bena ukaa mzomba bala hambari ije mtahezi mtahezi. Shaha bahati ni. Usiku ebana wala kawanda hura ni namfa ume hundi hoka ulando usiku ikawa ya mhele la handani. Yoka uladhini ya lalesha hito. Yemfaumeha juhama tasiha roha, ta watuenda wahelele ya na husuni.
informe hamdangua informe hasinyoso Allah au kae shelea ukimanda moyo ndani njema nionge ndoka uladimia hamambia na ukaya wewe fulani mfamende mwandi hamdanda hamba ibobani hundende njema shaeva nukuzensi huza dunia zoti pia kujaona usiku wa ujauni waneto tuno siku wa leo hamba ya unu siku na ujulanda hamba usiku wa leo ni hena mbuna mhele lahadani ya upu ulashi mtu hamba wezo ni zonamu ni washa minjajua ya uka zindeza kaunive ya mimi esha kaunive ya hundoka zetabu zihundo nkomi rika hunja retahemba hilo rendera yashu shanja kaunjani sheka izone za nipara huna bismillah Mfaume tujuru mtumbeshe lazi njema mbenda zina. Hamambia na ukaya lazima ufesha hata manihe na mbendo wanzao. Wala mruha hamambia na ukaya inga ufaida idina heze made. Njoka unikiwene ni mahafe. Hamambia habayi. Hamambia shata madi. Banga mjo unikamu hula. Wa mwaha. Uende wa eshi hata mwahani nje nupweshe hito. Wala mruke asulika jatamani shelfa ume haambisha uka na mdangengami ya jana nikewa na woi na mapesa atome shashi. E mwanada mwala habala zengami ya jana zuni ya pesa yoshe asuli kati haruma shahitwa ya hemru joka ujaya ula. Almuhimu ngemidoba kaya mru joka urenge badala yeka yeka kujaja. Au kama haizo tuziji. Yeka kujaja ye mru joka urenge badala lu. Yemfaume hakana waziri ya lwamba shariki. Shuraiki. Hama bena ukai zamana wa hangumi wa shuraiki. Shuraiki kama nilawe. Nilawe sheleka kujaja. Lami kama nzoni kena mongu. Waka muhammale tembelilo amba. Kuraid. Kanso shela na yu hamba kuraid. Hajua hambi ya mfaume ya ukayanga mrenge ya zamana ya heba nabu. Ya ukewa na uwe namna mwe mwona omu. Woma nda mwaminifu. Mfaume wama meleuka, e kaka jaja, mbojo pulashe hito wewe, hambe kaka jaja na mnipoishe hito. Hamba balaze malizo wende, wende wala hemru mshe, urengezao hayati wa wa hoana, banda homeji. Eka huja, uje ulwa, eka kujaja, nga mjo pulashe hito. E asulie mfaume, balaho mnikama ha, yaje, yatawe, Ye kanawe da mtsaha kwa tushuru kwa sheleze njema. Ya weka mahata, matamaa, unjoni waza. Ya tawe, ya mwoda. Wola, ya pulasha hito, zanongozi ise. Shawa ula wena bakisha hato mwaha, wahisa, usiku ula wahaja, mba waha amari wala ntikula. Basi hata rajwe shelewa ni usiku, uretimizio, mfaumeha abale jeshi la yuka na mfazegwa na wendo la kurayu. Na mfaze bwana wewe mumtendeze ndio bado unajoka uangoma bado kaba masha usiku kwa jari sabana bana na mtumba za mtendeze bwana wala tulaze nguo hapa sasa nguo ya joka hudiliwa habani wa hato ba ni kwamba anato shodo de shehi ndio mako hanzi wa kulashi sasa enda hai msaba mfaume asini kwanza bwana damu nge na yakini kwa bwana damu la mjuju alikuwa arabu mengoni mweza ada zawe kama ndo mkataba kwa uhalifu yoro mzi Awa haka ujwa kambucho kucha. Unge mjo woi ya mezea uluwaya. Nweiti joke tarehi mhukumu ke mwanda mwola hamlende njema. Yezi kiwa haja mkwa shaita. Ewa zirwane urumishi. Bae. Haba kishaba la hata ya dhuri honjia. Amba na mpwa shaita mba mwaha woka na mjo. Amba asha. Angaba handa mtana wakawisa. Naria dele babu. Omuhimu heni wakati ya mbala wakana mpwa shaita. Wala mwari mwotome na mkasho usiku mbu. Hata wela suri ya hajamba na mpwa shaito barle miwa mbashara lejuwanga litwao watu na yuvu nishi yoi kumbiyo nishi chao haba na mpwa shaito haba shaba kewa na ula hajari mwono ya uwanda yao eka haja kama mpwa shaito kati lai wabaki shabala hata ewa na ula hukuja mfaumiha mapia na mkaya wewe nukusi uwe mruwa nikiwa o hayatina maesha utawe mto wanza ufe Uwe mwanada mwa peru. Yevane manatu utawendi. Habe mananatu utawendi ni ya hangunge ni lazimisha wana mkanike mbroteke leze miyani. Yevane mananatu utawati. Ika mtu wakanga mjolife. Shati renge miyani. Yevane ni ya hangunge ni lazimisha wana uke. Ika mruha renge miyani mbroka ikhanifu. Ya wala dhima nije nula.
bahewa na mruha mseni ni yao hindi namba rahusi na muwe jaji hambe dini yangu ni dini ya mtuna isi haba nisome se dini hiyo dini ya ilazimishao mria tekelezemi ya nibeshwa ya hula hama miye dini wala mfaume hanjia hawe dini yao mnaswara mtuna isa katuo hasamihe mwenda mwola kotorela libala mungu na urenga uka mwanadamu mungwana iyo njema kabisa hama mesidamu ya we mwanadamu mungwana wa mwando demrianikiwe mahakama ya hukumundo sheka hukumuna ya weti maadilifu wala iti mungwana ya we lazima rambi mahakama ya fanyi waadilifu hoso ni mwambika ulolo yao ngejoka ulazimu ni himeawa kaa wakati ugo hisao na rambi mde darasa ya mwiso ya wazi azimu litizi rajise hakuni shanga mjomezasa uwe hamanukto abili enukto ya mwando nuka ya Mwezi Mungu haruwafikisha rifungu yotumu hata idara jainu leo ya 28 ya hoji mkinshi yeke ya mabu ndi ya mwisu izoritawa wa haruma zetu mbili zinuneni lukaya ritini waze yezakazahe fitu ritoa hautahiri isha zeroho za hatu na urahata ila tumika mdo la kaufunga ajujo wa mkini shirikari kaufanya nangwe kao zika umbumbua ila tumu muhambanrabu wakati hakali ambabi harujumna hindu hambanrongo zitoha kwa hafanya na rongo ikawe aswini yetumu iwahi nzoti ambabi ikari toweso daka iyo izaka izo ngendu ya rengeze tumu irahate zeroho izaka izo tena ngazisaidi yawe maskini ikawe mdojo kawye shentwaidi ya tike mruwaume ya usiku wahi furaha. Au kaumezi usiku wa furaha, yoti furaha. Yawe mnyezi mbuha kahanza, umezi woti kae, ntivu ya ini unori kena furaha, soti pia, haina mbuya hisi ya ukande usiku mbuda unentivu ya ini. Yawezo nizura jusheleziza. Na hiyo wajibu, wakamtume, mahadithi ya rambani mbuma, rambani mkafara, wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, zakata al-fitri min Ramadhan. Mtume hafarudhisha. Ya ukayofa rudhiri towe sotipia eza kazahe yetumu. Ngarito wawo. Hili hautahirisha yetumu. Iyo ni nukta ya mwana. E nukta ya vini ngarjoka uzi yetumu banda maudu au banda ya hoa. Eza kauladhimu ndubali ya zetu abia rakanizo harwe Ramadhani. Hakwendele ya harwe mezi ito Ramadhani. Au kemye zimgum Ramadhani. Wende mnyezi mgu wae wa hemezi miruaji. Esukari ya bala leo, bala ibala rangujuzi. Sha leo, ngiyo na msinadi kabisa, hagu ya kemadhambi, yuzi nishiwa, juma, mwezi miruaji. Ya wezo litawa mdokari, bali yeze tabia hizo, huenda haruma ya Ramadhani, huenda haruma banda ya Ramadhani, hauhifa adho ya Ramadhani. Au keda lilu ya ibada ya kubaliwa, dohimunzisha amali njema baada ya hayo. Yekari fungu Ramadhani, rireje hama emwezi wa mfunguo, rende ngarifanyo madhambi, yoda lilu kwa mwana adami ya Ramadhani ya hama keja kirka. Sheke Ramadhani hisa hujiunru haruma ibada, sumu za suna, swala zinji, na ibada zinji, yoda lilu ya ukaya ya Ramadhani kiri. Yebe ngeya walitimenye Ramadhani, baada rejoro ha harma Ramadhan au kayu ni asu ya Ramadhan mwezi mwa Rabiul la'allakum tattaqun ilim jamrim na mangalia le kalima hiyo la'allakum tattaqun makalima mali ya pelo ya khatar la'allakum yuhamba harfu taraji yom nuru mie kama ngo taraji ya mungu yenu ngo mzuzi tarajia harma ya zamir ya mzuzi tarajia harma zamira mtarajio rongo zomru tarajia ezija la'allakum e matarajio ya ura mungu, tileo ya hetu mwiki ya kaya, nana mawu. Tatakun, yu hawa fiyo ulumodhare. Nifiyo ni yafasiri ya fiyo ulumodhare, izono ngeweka ungazoni sawo al-istimurari wal-mudawama. Izono ngeweka o, ngazani sawo rangwano wa hata kazi tuzi. Ya wenye zingu haka anzaro, nyeseo ketaku wa ikusu ni oba, tileo ya hira mavanibahi, shara leo, ramawudu hate yuni ya ijayisi. Itaku Allah haithuna, Mwenyezi Mungu tahuri mbe, haina zama, haina wakati. Tayib, Mwenyezi Mungu hametu muhimu hakaulitaha mungo mbili muhimu. Ndetakuwa, ika risari mre Mwenyezi Mungu, lekadwa jubri nikawu,
نقول غفر لي ما دام يعبد. من قام صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. يا فنجت سوم حم فنجو ودنجز قوائل زم فنجو نحتسب ونتمان ونترجيا زفاف إلى زم يزم جزهت سوم يزو بعد سب راهت سوم يزم بهم سامي إبراهيم ما سوى يه رمضان يتراوي هم يزم بهم سامي إبراهيم هرم ما سوى يه ليلة القدر يزم بهم سامي يا وير أصيلي يزم بها كهذا يا رسامي والله يحب يريد أن يزم أن يتوب عليكم يزم بمبانز ويمساميهن يما ذنبي يحن يفيد إمانك وفردشان يتسومو شاب وانوان واجب وزوهي ما ذنبي وهو أصول وطبوه أنز وززيني هارم يما ذنبي الله الله يزم بها رمي يهارم أي رجل يوكايا ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاذا إكتسمويه ساري ترجعي على ما ذنبي كولورا كوفانا رجال خسارة حمد أمريكا هو حسنيو ينكمدو إذا هم لي ينكمدو يا هيني هجاء تنزي حسنيو وقت يو باس يا مني أبا هاولي هنيسو نام بويلا كمدو حتى هيرد زبان زبان هنا لنام نهكان هذا لا كنزا يا فاي هاولي يا أصيل يوتي أقيل نيزم قان زرامي لو كمان دعو جوفا يا زكير أما بني سهيسا وسا وسا أمريكا بعد تنزم بويا حسنيو بعد يوفايا شها كانسي هرمي هيبوهوه سيلا سيباليو هزيهانسي بذنبو يبقى غير تسيكي هما مندم همادو يوكابو مرجولة خسارة شان يكينيو مناري ومبي ميزيمغو ورافنجيتسو مهينو ميزيمغو يا جيليكا رياني سانو نرجو يتميزينو رمضان اني مخفيرا يها وزيوات يقاولو اكاو كالاسلا زدارة سازين غان مجيلاو نيوزاديني كابيو زنجي خاصوتا مبايا هنغو مبابا غابي نانا مزيوا هنغو مجنبا هنغو Baba, epre, ukaya darasa ilangu ya nisa, masha Allah, ndo amikawa wazee kwa, hee, kama tunabio, hee daraja asuili, humu mwazi, changa mwune wajawa kanzi, wazimanasi, hena sikula siyabu, nani wazee wa hatu, kamba jivani mwati, nyoti pia, uzade limbu shuri yao ni doka, ya mwanda mnyajilati, mishara mwe darasa, usiku ikawu ndo randisa hata ratimizi, zeti humengomi wa raza, tishiri na shenda ngehama, mahamitani, na mezimina ni hatoka juma ukalati za darasa harume mahamu. Ya wangu mzewa hangu mbala hangu joka lewa hasuli mahamengo mitani mahamengo miranda ujuma ya. Hariba lange na mahamita miyawo weke mahamita miyo. Iyo ibada ya kana mituona shaka yude de darasa ba. Tibye tumuti yuzo mako. Ya wangu timjilia nuzademi. Izori wambe liyao ndoka myezi mriyariyehe mahami nji. Jari doona na balute na hamaze darasa. Haina moha, haina moha. Nana ni mashaba bikaudu makahima tena, ezili wazaha mili husu ni mwezimbu, ya ukaaya ezili wazasha babikao hajimi sahabuetwa, yuzo mwezimbu ya uzanza kadobili kadobne, raha nezili, raha na ibada ya mbu, ya mbu duhazi, ya goa risoka umishiriana, mjota asamaha ukaamaza darifazaha tuzina wola adhima rika urongo za wangu, rari waone hao, ralito waone, ijuja umkinishi lekari kwa katiri kambanuwe kwa ukazijaka, kazijaka kiasi ya helitengu wa huyu kasa msamaha, bago kazija juwe benza. Izakana taufiki, yode taufiki ya mungu, merodha mwezi mungu ya rukubani yetumu, vijero nani mahami njani insha Allah, romani mbebo ni insha Allah. Akulu matasnaul, mastaghfir Allah li wanakum. Ikanga wa suala, narijo urembo itakabati na dokte ebuwa. Ishina suala? Narengela, na. سؤالنا لك الأهم اللي بكها ما قصص مهما كان سويز آيات القصة نزاجير يعني زديو أكسيد زهي ما نكوها أجروهيلا وفنش التبحيث يوكايا وانروك وبرهانيها أما هنمنا زازنغولية نرجوان با هزو زالة وناني مضامنا وهمانا روميني روشيني وهمار ما فيسبوك وونيسا يوكا ووهمانا wa parisi wa julao ama wajaba fanshi hanamna nyamroji ya harumayo onruushe wa hukaya detati wa hemani awanesoka domji wa hula ani wa mbaju wenda wa fanyaye mpango hula wenda wa tahe samaha ile mijiti demane wa hemba ba wa hemwana awanesoka
wowa jula wowa wowa ama zinumi katiyo zaka ubira harume procureur general ili endea ya nasibishe kea uwa dola temanya ya ili ke badibe wa mraji alafuwa wa hantar makanzi mabasisi kartina problemu sinawala wala mzua ni wala shari kanzu ukanga jobi alafuwa suada hangu hii bakiba eka wanu he shari ya shafanywa amu sharengwa ukaya wala wa malibete aliwasawa wakuri wala wanda watu humlo Besho alisali thibitisha kawende ya uwa kenojwa wa mrenge wa mpuweshe itwa. Ya la dhimu ya mpuweshe itwa ni mahakama. He amuri ya mimi na ulidia. Sono mwenye tafauti. Na mumuwe weisha mimi tina mumuwa. Hombo no wa hangu. Ujomuwa ni mahakama wangu wa dhumi. Amuri ya mwana. Ya bini. Ekale oka ritina uthibitifu ya he ya uwa. Ya wakari na ujua ufanyi hukuma abaha lazima rengi wakati hata nithibitisha shetendwe kashifanyi. Janati shili yae prokurele haka jele za hapi masala ya. Eziro hawa harumaze zerezo ni namna ya jeleza nga kwa tafauti. Yebai na ya nyansu na mbe. Akaya hawne sana wakati shetendwa shajiri yafanyi shetendwa we aswili timu njini. Hendi ya hanga, msuamba ni hendi ya hanga. Kamushu ya mashishu ya hangu, yoma hindi. Shaa, uwe mwana ya kaudeo biroda honiyo. Hata wakati, hendi ya hanga yojo mwini mwana wala mna bombe. Shaa, wala mbu haka na mwana nyeke mwana nyawo wa somawo mundo wa zima. Halafu huu wende yao, na wala somawo ile mundo na yena ee, shami msujua inga mzuwania wa ukabati. Huo, hamono woyadaliye mwana usiho kurani. Baada, zajazajiri, mwana katone, waraje moroni, wala mzima, yaona wala kati ya bali ya wala wanda, mgumhojo dawe, msuhe leo, mwana wala wakati fulani humbalio na ronko katuwe, e problemu tu anisa. Wandisa mashinda luba. Wala fundi wawo ya kawasoma, lebundo, haka wala shambri haka ufkoni, trajina. Mnyezi mkwa mika hekma, hele prokureri ambao timbongo ziwa hangu, hadaza, haishilie na mna wandede bata hisa wala ya uwa ya kubani, hosoni mwema nana, ya ukakweni, timuwa, timfini hambaba hamia mnajindi ya kabo, hamvizabo, hamfini hambaba za mahata, nato ni ya kabo hamia. Mnajindi yeti ni ya timba, shumu mnajindi ya kabo. Shaa hamambia wala ya ukaya ya tizamu. Vahona fundi, ya hikma ya ifanya ndo kakajapara wa uzisa jumabala. Shabu ya saishiaze rongongo, uwendi ya kaujuha, yende ho polisi, yende ya wambie, vahe polisi wajewa warenge, ya nkepia nisi ya. Yabo, haruma, namna prokurori ya hamba, wwe ya ulaa ngari mjua wao, ya uwa, ngari mjua wao. Woye mzima, wewe kajafanya rongongo, woye ya kautongeza, woye ya ulaa ya jula. Bahemu zima wefundi wao, uendi ya kautusange dawa, hata leo ilasuli daraja ilu. Ama zemi zilu hama zerezo, asuli kwa jiri mlongo wola walongo, wola hamba, wola wola hamba, wola wola hamba. Omuhimu, harumi hukuma hii, eketo kaya prokureli, umanadamu, keto kaya murengi Yesu. Shake jaka uladhimu, iko wanadamu wao, wao warabu, mguwao haruma, anuguwao nani, verasenga nani, anuwaeshi. Shaja na hazamba ambayo ya ukaa risale fanya tafiti ya hatu risale jua ya ukaa uwe na wayu kwa sikali fanya mungu wende ya fanya kiza mungu ya waba haa ekande uzi jaha haki nyume iso procureri ya hamba ya munga pluka hukumudazi ilagi mrengezo procureri ya hamba ukaa izo ndo msinali shazi za heze rezo na ukaa uwa amba uwa ambe juni kurishie kende leparake wakati wa mtu ujwa mbia ya munga pluka jimura na ukanga arjwenda hata ngarjoto wa hukuma
yekao asuni kejoka ukhalifu na baleza kwenye tibizu. Shabaha kwa naujwa huwa. Omjizo wafanya, zijojwa mfaishia. Akati mejimi waje wababendrana. Ako tujuru, ya uliliwela famifula ni shao mji wa uwa, wato naha ya ukawaka mduhunu hango. Sudamba uwa ya maalanifula ni wangwa. Nana asira ulisa sotu hatu kaula mahunga jwenda radibe. Wato wafanishi hamasula haibaina hene jio mili, wati na yoke mafusula haya yungambao ke ya uwa, ya ranzi wa, relewana. Ya wesi simiji nga vudu wafanya ritoezi la mkwini za kimjina mji. Shede baini ibakishe ya hea umeniwa bange yago, na yeye msa mjue ya hukumae amande na mnawahambe kaiso za kweli kwanzo ya ya uwae ula. Ya uwe sele suala, likansi hena. Kwa laka njusama ono? Ofundi. Kwa laka kwa tatu mbise? Na. Kwa laka shinga mjasha hatu, si choka o, si kama mbima soa mani. Na. Na huo, ya, si lombo kaya banuwa, nalika na hatu sa mwomza. Ya basa na mna mana, ikawo mwana woi tumuti za elimu. Oo, ikatwa mdome na zaya mwote hawa hini, nako kayao na woi tumuti. Oo, mwante na doka, yewe ni mwana kwa chuka wakizi. Kama mfano mfuku zina mwabuja kafu getu, mbufu mungu. Ika mna faida hako, mina mzaya. Kama mtina faida. Oo, mwana ya mwana woi raka ya jisuzu wabu. Na kata kufanya mbiye ngapi na faida au sina faida swala la he baba ndemwa na mara kana haki asili mwana yeye na haki je namna kawa hi baba yana haki he namna yapo yana haki kabati kabati sharia sio kashonzi shilazimisha mzima mrajina ya tsadulu mwana ni shaila mimi bahane mbaki leo ya hangu, kapijoka yu ankiliti mtikabisa ya wasuili, dokaa telewa na ukaa ya lama lezi ya kahanze mwanajuhe ya elewa na ukawa ya kambu mungu mbaba, mungu mungu za kiadabu, mbaba ya ujo ufanyi zwanza o, kwa tina ukawe, ujo ujua urejeze, zendo mungu izu. Animi, besi. Bahane namna urelewa na ukaa yago, mbaba hangu hafanya nongo fulani, shaula mbaba hangu alwe na kimi ufanyi adabu. Na zoa ni za kauladhibu. Ya uka mbaba hoso ni maho, aa. Eka hambi ya uka lana, yuka uladhibu ulale. Si uwa ulale usimuli. Zemani zaho yuzo mtirume hata, unamu jorumi. Shaweze hakika ulezi kusulio yao, haki za malezi, na haki za mandeleo, na haki za ankili, ya kauladhibu uziparise rahawe jasuli ekiwa. Ekiwa. Amo upande, wakaya, emuana mtiti, umladhimi shao ya kimadhala ni ufungia tsumi mzoni sili na henge mtiti mbona zifadhila kwa fadhila za hemu kaundu ya angu sizemu ana haruma malezi mema he hata yekenge mwana wala kutsumle la gavroshi hata ujolo ula madha mitzema waka wende waka utsonge mwana mwa ya fali madhami ya kwa saidia madhami ujohunda ya saidia fadhila ujohunda ya kidaunia ya kimalahoni hati mwana mtiti karimu wangia funge tsumu kwa tsuwa nze kenga mwasari balangeni humba hantu funge mga mtiti ye njema yeke mwana sawa sulema hafukari titi tsambaka funga mwa ulifungo shafu sha rido mladhimisha ye funga funga leo funga mwa uku ye ya zwe ba mazwe ya tabu wakati ya johu baki hata hawasulima ha kumena mingabili ngengwa mzafunge tsu mtuhambi ya kama namushe wa badiru haraka. Kano ndo shinde ifunga. Ya wenje madu mlazimisha. Mujwe tabiha, mujwe tabiha. Shabu tujwe kajanroji na utabiha. Mwa wazui. Shana mwone mga mashababine njiri. Uo wajuhi soka wajuhi za ufunge. Shangwa, kwa tushinde zebari mazui ya tabiha.
kwachazoe nalwazezo wanhasashi mafukare ngewe mfusha ngere mafukare na fungi atifungele pia shayeru watuwe kwa ushindo funga pia kwa ushindo funga kume kwa ushindo funga kume kwa ushindo funga tano hata nzima shange la dhimu wali mfahari nili mfunise ya namina funga tumu mea tebuda na yago mpotefu nami kama sumu ya bukari ya mwamba bahari kazando kai ngwa wona ba ka ngomu ya mungu ya bakaturi yule mtoka wengi mali ya jere ani ya sidwan kuyo kana mo kana mungu la kama ni kwa mali ya se aira ka usana vanga engenga zi rumilao kanja jodu au ka abo hajo kafu hali bani ya ula mosi banka na kolomia mi eketo ka harantiwa kajaula kanaka ukanasema shabala ole bidia ule aka hawati cha yaweka hafute na kajajoro abena ndo hajoro mo mrai yawo kajajoro da imana walumsa ta jaru wa mu de mahkama de mahkama shaka batsi na kusura mu kabatsi mu ya jumla wala ya wende ya ule wa ngua na nuka tsula hapi rizon ya bonga we midena kama suku ya pare ka mangu fulani ngula sweti pia kalaweli ya dai msoma la kwa onego ya uba hena mungu ya renge uha e kwa ngono ngula ndio ya hiba wako ne waziwa direct ha wewe fungwa mbonzi ufungwa bodangweni heni ya bila go ngono ngono wale meziwa kwa langu ya hiba ngono wangu hena ndio yake mbara mambo ya tujoita ya wengeze azinga zirimu nao hatu njukama nini mana bala kufiru kiswasi ayatu mnyezi mwa kanzari kena mwa batia ihsanuna masawi wa sidukuna dama Yeah.